So kuna hii siku kiliumana. Mm. Sema kimeumana. Kimeumana. Kime bite. Kimeshika hapo na kimekataa kuachilia. My friend, ushaifa. Unakaza. Hii inaitwa kwa kukaza. Kwa wale watu hawajui, ilikuwa saa zile madhea na kushuku hivi kidogo. Ulikuwa unaweka hii kwanza hapa nyuma na unakaza mwili yako yote nguvu. Unakaza. Imeshikana hivi. Una asijue, asijaribu, asifa. Inaitangwa kukaza sehemu nyeti. Eh. Na acha ni chape fiti. Pinga hii kadi, pinga hii kadi. Mm. Eh, hizi kadi ni old school my friend. Hizi kadi ndio manze hizi. Old is gold eh? Yeah. Hako kakosa. Kameanza ka game kameanza vizuri. Kameenda kameanza vizuri. So utaanza ama nianze? Nataka kusambaza nini? Ni nani anaanza? Ah, wewe anza, wewe anza. Tutafanya hivi. Nikasita kako hapo. Nikasita. Kasita kavijiko, si ndio? Kasita kavijiko. Tutafanya hivi, wacha nichukue. Safi. Yeah. Alafu ni kuchape hapo. 9. Yeah. By the way, juu umepiga 9. Nini? Ngobodosho. Nini? Ala. Uliteleta watu kwa story yetu bana. Angalia watu. Oh, wana, ah. Sinileta. Sinileta hawa sendo wasikize story zetu yetu. Manze hizi story tunapiganga na Ngobodosho hapa hivi. Mm. Na tumeona manze tuwalete hizi story. Hey, manze, story ni mingi. Story ni kibao serious. Yeah. Eh. Nakumbuka tukiwa wakidi. Eh. Yeah. Ebu niambia wasi, unajua nikikuwa mkidi, mimi nimefanya ujinga mingi sana. Kabla tu ya ujinga, hata mm. bado hatuja, unajua ni, tunafaa kuwa show nini wana expect. Kwanza one, wana expect story kadhaa. Story. Ma story. Kitu ingine pia tuwa kwa tunafanya hapa juu sini wahenga, unaona mpaka tunatumia kadi jolo. Old school, old school. So hizi story manze, tutakuwa pia tunacreate mamithali zetu manze. Yeah. Story zetu ni based on childhood. Childhood. Yeah. Ukiwa mdogo kuna kitu tulifanya. Yeah. Ukifikiria sasa unasema nye hapo nilifanya ujinga. Hapo nilichoma. Nimechoma. Niaje boss, hebu subscribe hapo hivyo. Tunakupatia 30 seconds, hebu subscribe kwanza kabla tujaendelea. Subscribe. Moment of silence. Wasa subscribe. Ah, sindio.